Serikali kupitia Wizara ya Afya imeondoa masharti ya kuvalia barakoa hadharani, ila kwenye mikutano inayofanyika katika sehemu za ndani ama ukumbini. Katika taarifa hiyo kwa vyombo vya habari mchana wa leo, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe hata hivyo ametoa wito kwa Wakenya kuendelea kuzingatia masharti mengine ya kudhibiti msambao wa virusi vya korona, haswa kuzingatia usafi. Aida Munzati anatupa taarifa hiyo. Tangu ujio wa janga la korona umu nchini mnamo Machi 12 mwaka 2020, umma ulitakiwa kuvaa maski haswa hadharani na sehemu nyingine zenye umati wa watu, vile vile kuzingatia masharti mengine ya kudhibiti msambao wa virusi hivyo. Akilegeza amri ya kuvalia maski, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kuwa sasa Wakenya watavalia maski wakiwa sehemu za ukumbini tu. Amri ya kuvaa barakoa nje wakati watu wanatembea kwa mitaani ama wakati wako nje si lazima. Kutoka leo tumesema unaweza tembea bila barakoa ukiwa nje ya kule unafanyia kazi ama uwe nje ya nyumba. Hata hivyo, Waziri Kagwe amesisitizia Wakenya umuhimu wa kuzingatia masharti mengine ya kudhibiti msambao wa virusi vya korona, akisema kuwa Kenya imefika ilipo kwa kufuata masharti hayo. Toka leo hii watu wanaweza kurudi makanisani na mosques vile walikuwa hapo mbeleni, ijapokuwa ni lazima pia tuendelee na kufanya chanjo. Kwa hivyo wale ambao wamechanjwa ndio wanaweza kuendelea bila shida zozote. Wakati huo huo, sasa waumini waliopata dozi zote za chanjo watahudhuria ibada vikamilifu bila kuzingatia idadi ya watu. Interfaith Council ama ile chama tuliunda ya kushughulika na mambo ya makanisa na mosques, tumewauliza pia washughulike na mambo ya kutoa masharti ambayo itatumika katika makanisa, lakini tumesema kutoka leo hii watu wanaweza kurudi makanisani na mosques vile walikuwa hapo mbeleni, ijapokuwa ni lazima pia tuendelee na kufanya chanjo. Vile vile Wakenya waliochanjwa vikamilifu na wanaosafiri nje ya nchi hawatapimwa virusi vya korona kama awali. Hata hivyo, watastahili kujaza fomu za sehemu za usafiri. Tumesema ya kwamba wageni wetu wale wanatoka nchi za Ulaya na kwingineko, watu ambaye wamechanjwa kutoka leo si lazima wawe wamefanywa test ya PCR ama test zingine zozote, wako huru kutembea. Ijapokuwa ya kwamba wakati wanatembea vile vile ni lazima washughulike na kuelewa masharti ambayo imetolewa na nchi hizo zingine. Kulingana na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, masharti haya yatarejelewa na kubadilishwa kulingana na hali ya maambukizi ya virusi vya korona humu nchini. Jina langu ni Aida Munzati, nikiripotia Mwale wa Kaka.